Yeah. Kaka, unasema hii ni Red Royal. Red Royal Events. Hey, setup mmetupigia ni noma. Shukrani. Tunashukuru sana manze. Mnapatikana wapi? Mbia 64 Plaza. 64 Plaza. Yeah. Yeo manze, kama mnataka tu basi wana setup event, yani Red Royal Events, si ndio? 64 Plaza, eh? 64 Plaza. Hey. Physical. Gaba. Oh, he college up here. Yeah. Ah, nice, nice, nice. Amazing, manze. Good work. You can see Nafai Queen Akada now. Nani ndio vixen hapa? Huyo mama. Huyo mama. Mambo? Poa. Kofiti? Eh. Unasemaje? Niko fiti. Siku yako iko poa? Siku yangu iko poa. Mhm. We are prepared. Mhm. Yeah. Mimi ndio baba. Mimi ndio baba ya msichana, nataka kumwambia enda chunga nyumba yako. We reform. Wanao kupenda, penda. Wanao kuchukia, penda pia hao. Hiyo ndio unapea advice. Mimi napea advice. Unasema msichana wako kwa video yako wapi? Msichana wangu kwa video yako hapa. Anaitwa Cheberur. Mm. Yes, huyu ni Cheberur. Huyu ni msichana wako? Yes. Okay. She's my daughter. Mm. Namwambia aenda chunga kwake. Mm-hmm. Anapodoi atakuja. Bas, ataenda tu kwake. Msema wimbo inaitwa aje? Inaitwa Baby Girl. Baby Girl. Eh. Ah, na yeye anaka Baby Girl. Anaka Baby Girl. Sasa anapelekewa nje? Eh, ni nje. Sisi tuko tunashika lights tu? Eh, sisi ndio light. Msanidi ameshika light. Eh, sisi ndio tuna direct baby mtarajiwa. Hey. Eh, sawa. You want it? Yes. Mm. Even though wanapanga?